basketball Dar es Salaam iliendelea wiki hii ambayo ni wiki ya tatu ya round 2 katika viwanja vya Indo Stadium na viwanja vya Twalipo ABC. Katika game hizo tuliona zimechezwa game 16 kwenye weekend hii, na game 3 zimechezwa siku ya Ijumaa, game 7 zimechezwa siku ya Jumamosi na game 6 zimechezwa siku ya Jumapili. Siku ya Jumamosi tumeshuhudia mechi 7 zikichezwa, ambapo katika mechi hizo tulishuhudia mechi ngumu na kali na ambayo ilikuwa very entertaining kati ya Ukonga Kings versus Mgulani JKT, ambapo Mgulani JKT walioshinda mechi ya round 1 kwa margin kubwa mno against Ukonga Kings, this time walikuwa nyepesi kama ambavyo walidhani. Game ilikuwa ni ngumu na ngumu mno, lakini dakika za mwisho Omari Sadik, point guard wa timu ya Mgulani JKT, aliweza kustep up na kuonyesha nini ambacho kinahitajika muda mgumu. Na tumsikilize Omari Sadiki nini ambacho kilikuwa kinaendelea kichwani mwake, feeling alizokuwa nazo kipindi ambapo mechi inaelekea mwishoni na walikuwa na hatihati ya kufungwa. Ukonga Kings mlipocheza nao round 1 mliwapiga kwa range kubwa sana. Hii game mpaka sekunde za mwisho haijulikani nani mshindi. Ni nini kilichobadilika kutokea kwao? Naona mzunguko wa kwanza tumewafunga kwa basketi nyingi sana. Mzunguko wa pili wakaja wakajiandaa kwamba tunaenda kufunga Mgulani. Mechi ilikuwa ngumu mwanzo wa game na mwisho wa game. Walikuwa vizuri. Mkonga sio timu mbaya, ni timu nzuri, ila ina wachezaji wazuri, wana experience. Mimi naona ni uwezo tu. Uwezo. Jumapili zimechezwa mechi 6 na katika mechi 6 hizo tumeshuhudia mechi kali sana kati ya Oilers versus Spurs, wakongwe championship teams ambazo zimeweza kucheza usiku huo. Game ilikuwa ni ngumu mno, na kwa mara nyingine tena tunashuhudia Oilers wakipoteza mechi ya pili tokea msimu ukianza. Mechi ilikuwa ngumu mno. Spurs wali fight kwa kila namna, walicheza basketball na zaidi ya basketball, kwamba kila aina ya mbinu ambayo waliweza kuitumia kuseduce referee kucheza jinsi ambavyo wanaweza kucheza mpaka wakaweza kufanikiwa kupata ushindi huo. Katika game hiyo ya Oilers vs Spurs tumemshuhudia Dennis Tshibula akiondoka na rebounds 9, points 19, assist 2 kwenye mechi hiyo na kuisaidia Spurs kupata ushindi. Japokuwa amecheza minutes chache ukilinganisha na wengine, lakini contribution yake kwenye game ilikuwa ni kubwa mno. Tumeshuhudia Eric John Lugora kwa mara nyingine tena akistep up muda muhimu kwa timu ambapo unamhitaji. Kaweza kuperform vizuri na kushoot 3 points muda ambao unahitajika. Na haya ndio yaliyojili baada ya kuwafanyia interview Babu the Truth au Dennis Tshibula na Eric John Lugora kuhusiana na game ambayo imechezwa ya Oilers vs Spurs. Mtazamaji wa Kikapu Kwanza, tumetoka kuona game matata katika ligi ya Arabia tokea imeanza round 2, na performance kubwa kaonyesha Babu au Dennis Tshibula, ana rebounds 9, assist 2, point 19. Eric Lugora kaonyesha performance nzuri, ka shoot na kuscore muda ambao ulikuwa unahitajika na kuboost timu yake kama ambavyo tumeona katika game iliyotoka. Tumuulize Babu hapa, nini ulichokuwa unakifikiria kwenye game ya leo? Nini ambacho mlikuwa mnakihitaji sana? Maana jana tumeona mmepoteza game ya chui. Leo ilikuwa umekuja na morali gani, kwa sababu timu ilikuwa tofauti kabisa? Kitu ambacho leo naweza sema kimetusaidia kwanza ni ubora wao kwanza wa ligi. Tumekuja, tumewaheshimu, nice, ndio maana tumeshinda. Tusingewaheshimu tusingeshinda. Kwa hiyo kuwaheshimu kwetu ndio umekuwa kitu kilichotukomboa sisi. Yaani heshima yetu ndio kitu kilichotukomboa. Naam, nimekuelewa katika hilo. Kwa hiyo nataka kuniambia hiyo inaelezea kwa nini kazi ikiwa inakutana na timu kubwa ina perform vizuri kutana na timu ndogo inaonekana kama tunaanza kushinda tukiwa tunavaa nguo. Kwa leo kidogo mazingira yalikuwa ni magumu, sababu unajua kabisa bana pale Eric Zambia. Unajua kabisa hapa lazima nifanye kazi ya ziada. Hakuna masiara masiara. Kama jana mechi rahisi tunacheza mnategeana bana nani atafanya. Leo tulikuwa pamoja na tumewaheshimu sana kwa mpaka sasa hivi kwenye msimamo mpo kwenye nafasi ya 8 au ya 7. Na mpango gani kipindi hicho, kwa sababu inaonyesha timu inaweza kutoka hata isishiriki kwenye playoffs. Kwanza ni chama kubwa ndio limelea klabu karibu zote hapa Bombo. Sasa na mkakati gani mpaka sasa hivi? Cha kwanza futa kauli yako ya kusema eti hatuwezi kwenda playoffs. Futa, toa, ondoa kabisa.
Naitupilia mbali. Atosi niulize tena kitu kani. Kitu cha mwisho ni kwamba press tutafika. Baada ya kufika hapo tunaonekanaga serious kwenye mechi ngumu, kwenye press tunaona ndogo. Hasa playoffs ujue ukiliwa ndio na wewe umeliwa. Kwa kitu cha muhimu ni kwamba playoffs tutafika. Ndio kitu ambacho nataka nikuhakikishie. Ndio maana kwamba usiulize tena swali. Ila sasa atujui uko playoffs tukishafika tunapigana na nani, tutapigana vipi? Salute sana babu. So au huko. Leo kacheza muda mwingi sana na Oilers walikuwa wanatamani amalize phones mapema. Sababu kaweza kufikia Harrison vizuri ule posti wa Oilers. Nini ambacho kinabadilika kwa Msonge? Ndio kama ninachokuambia, kitu kile kile. Sisi tuna yani si mwezi wetu kama tunachokuambia. Unaona kale wewe alikuwa anacheza. Kutoka kwa sababu anajua kabisa huyu jamaa ni kibaya chini ya kitu. Ataniaibu. Kuna kamera anajua sasa hivi. Wewe unajadili mambo yote za ndani. Kwa hiyo hizi kaizo ndio zinafanya leo hapana haiwezekani, lazima tupambane. Lazima tupambane. Kwa hiyo hizi hizo ndio zilizofanya. Yaani kikubwa kabisa ambacho nakwambia. Kila mchezaji wa kazi ameishi. Kwa hiyo lazima tumwafunge. Sasa. Sasa hizi kitu. Yaani sisi lazima tuheshimu. Kwa hiyo tufunga. Kila nyingi. Ila sisi tumwaheshimu sana. Asante sana baba. Kwa pamoja. Eric. Hongera sana kwa good game. Japokuwa kwa jinsi tulivyokuzoea Eric mara nyingi na average point 18, 20. Leo umetoka na point 11. Nini tatizo ambalo liko hapo kwenye game leo? Naweza kusema tatizo moja labda. Leo sharing of ball kwa normal. Niliamua zaidi kucheza defense more than offense kwa sababu tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kufunga, lakini mwishoni mimi ndo nitegemea labda ningeweza kufunga pesi kwa sababu tayari wangu washachanganyikana. Lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Umezungumzia swala wewe kucheza zaidi defense. Tumeona kwamba walivyokuja mastaa wengine, wachezaji kutoka Zambia, internationals. Wewe umepunguza ile offensive efficiency, umerudi zaidi kwenye defense zaidi. Ni nini ambacho kinaenda kichwani kwa mchezaji superstar kama wewe to sacrifice kitu ambacho kinakufanya unafurahia kucheza mchezo wa basketball? Cha kwanza kabisa mimi kipindi napenda sana kucheza offense, defense kwa siwezi kabisa. Lakini nimejaribu ku transform game yangu kidogo, at least defense niwe najitahidi hapa na rebound na blocks and blocks. Lakini kikubwa zaidi kwenye offense sio kwamba nimepunguza sana, lakini kuna ile sharing of ball na nini makuta mtu kamaliza hapa mjeone ku free. As a team hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa. Cha muhimu ni kushinda. Lakini usema kwamba niangalie kwamba mimi nitotoka na pick huko wengine. Alafu nimepoteza game. Sio, naona kama sio sawa. Unatoka kwenye mashindano ya Zone 5 qualifiers. Unakompita kwa timu ambayo imeingia kwenye finals Kenya. Nini ambacho umejifunza kutokea kule na unaona kuna tofauti gani kati ya wenzetu wanapoichukulia mchezo wa kikapu na wenyewe hapa, na imekubadilisha vipi wewe katika mchezo? Bana, kwanza wale jamaa bana wa Kenya wamejiandaa, yani wamejipanga, yani kwa kuangalia tu hivi wenyewe walivyo tu pale walipokuwa games, yani walikuwa wamejipanga. Tofauti na sisi ni maandalizi ya siku chache, yani safari yenyewe inakuwa iweki ipo haipo, unajua. Lakini wenzetu kwa kweli, yani walikuwa kabisa wamejipanga, ndio maana hata hizo mashindano yanaenda kucheza wameweza kufika mbali. Yani walikuwa wanajitoa, sababu nafikiri support walipata zaidi kutoka kwa nchi yao. Ndio maana naona ndio kubwa sana ambacho kimeweza kusaidia kusonga kwa mbali.